Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, imetokea ajali pwani Mchangani hii kuelekea Matemwe. Mtihani gari ajali hivi asubuhi sasa hivi hapa. Lakini hali ndio hii mnavyoiona. Hapa dereva katolewa, shafariki, muona ubongo nje. Hali ndio hii. Gari plate number ngoja tuiangalia nyuma maana kia mbele haionekani. Dogo. Muona. Gari plate number. Yeah. Alpha D. Plate number ya gari kama mnavyoiona. Alpha D. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gari nyingine hapa Noha Oldi. Noha Oldi. Adabu bebe. Safi, habari gani? Mambo ya fresh. Mazuri. Safi kabisa hali vipi? Noha Oldi hii nayo vile vile. Dereva katolewa taabani naye. Ilikuwa ipa basi eti kiduchu. Unaona? Ndio kwa kunjo. Gari ndo hii. Labda plate number zake tuangalie. Ni Alpha vile vile kumbe. Ni Alpha. Plate number zake hizi hapa. Nayo ni Alpha vile vile. Ni Alpha. Sio Noha Oldi. Ni Alpha. Maana hivi vilivyorogika sio mchezo. Hapa madamu matupu chini. Hapa sijui huyu wa pili nasikia naye katolewa taabani mahututi hajulikani vipi. Kama hai tena sasa hivi au la. Kwa hiyo mwenye ndugu yake kwenye gari hizi watafahamu inshallah khair. Mwenyezi Mungu asame makosa yao afute madhambi yao. Ajalie sabatallahu bil kauli thabit. Shukran, nafikiri tumeona ajali mbaya sana asubuhi hii. Kwa ni Mchangani kuelekea Matemwe. Thank you.